Bwana Mbeya mambo vipi? Minataka nitoke kwenye gazeti. Niuze sura, niseme minatoka na joketi. Kitanda ni picha niweke za kesi. Ama snura, nilete matata mbaka kwa kresi. Kwenye redio zote, mbaka luninga. Nitangaze kwa kuvimba, kwamba lulu wana yangu mimba. Au, ni watukane wote, wanaoimba. Kwa dharau na kuvimba, hata yule anajita simba. Niseme madam, nitakatetema. Hakiniona na shindwa takuhema. Okay, asante.